Mambo, ni Dr. Florence Kanozo. Mada yetu ya leo ni mabadiliko anayopitia mwanamke kipindi cha uzazi, na je, mazoezi yana mchango wowote? Karibu. Sehemu ya pili ni ile miezi mitatu ya kati, the second trimester. Hapa tunasema kunakuwa na ukuzwaji. Kile kilichoumbwa sasa kinaanza kukuzwa. Manake tumeshamkodi Florence, tumeshakubaliana kwamba Florence atakuwa ni Mwafrika mwenye nywele ambazo ni kipilipili, ngozi yake itakuwa ni hivi majikunde, macho yake yatakuwa ni ya rangi hii, atakuwa urefu stani hii. Kwa kila kitu tayari kimeshakuwa coded. Sasa kinaanza kukua. Kikikua kitahitaji vitu viwili. Cha kwanza ni nafasi. Hebu imagine mama, yani mimi ndo mama mjamzito sasa. Hiki ndo kitumbo changu, kitumbo flat. Yule mtoto atahitaji nafasi. Kwa hiyo misuli yangu ya kiwiliwili, si ndio? Atuiti misuli ya tumbo. Hii ni misuli ya kiwiliwili. Itaanza kutanuka kuja mbele kwa sababu sasa mfuko wa uzazi also na wenyewe unatanuka kumpa yule kiumbe nafasi ili aweze kukuzwa. Kwa hiyo mabadiliko ya kwanza tunayoyaona kwenye ile awamu ya pili, kwenye second trimester, ni mabadiliko ya mfumo wa misuli na mifupa. Hapa sasa ndo tumbo sasa linaanza kujaa miezi mitano hivi. Kama una ujauzito kishafika miezi mitano tumbo lina show. You can tell kwamba huyu binti ni mjamzito. Sasa misuli inaanza kutanuka, nyonga inaanza kujiadjust ili kile kiumbe sasa kiweze kupata nafasi kwa ajili ya kukuzwa mpaka kitakapofikisha miezi 9 kwa ajili ya kuzaliwa. Kitu kingine ambacho kile kiumbe kitahitaji ni damu. Kwa kuwa kile kiumbe kinakuzwa na mwisho wa siku kitahitaji mahitaji tofauti tofauti, yani kitahitaji sijui vitamini, kitahitaji oxygen, kitahitaji nini, therefore kinahitaji damu. Why? Kwa sababu hivyo vitu vinasafirishwa ndani ya mwili wa mwanadamu kwa kutumia damu. Yani mama mjamzito akivuta oxygen, hii oxygen inamfikia mtoto aliyekopo tumboni kwake kwa kutumia damu. Umenelewa? Kwa hiyo sasa, guess what happens? Kuna mpangaji kwenye tumbo lako, ujazo wa damu yako unaongezeka ili mahitaji ya mtoto pia yafikiwe kwa wakati sahihi bila kuwa na upungufu wote.